kuporomoka eneo la Kavindini, kaunti ya Machakos. Wakazi wa eneo hilo sasa wameitaka serikali kupiga marufuku uchimbaji huo, wakisema si mara ya kwanza maafa kama haya yametokea. Watu watatu walikwama chini ya ukuta wa timbo waliokuwa wakivuna mchanga hadi kufa. Ripoti zikionyesha kuwa wawili walipoteza maisha yao papo hapo na mmoja baada ya kukimbizwa hospitali ya Machakos level 5 ambapo waliaga akipokea matibabu. Wakaazi wa Kivandani wakionyeshwa kukero mno, wamesema kuwa chifu wa eneo hilo amekuwa kimya kuhusu swala la kupiga marufuku uchimbaji wa mchanga. Kuna watu watatu ambao wamefariki kwa hii mchanga, walikuwa wanachimba. Alafu huko kuna assistant chief, kuna chief, kuna everybody. Na hii kitu ilianza miaka mingi sana. Na washaonywa. Pale juu kuna wengine walikufia hapo juu. Na watu wakaambiwa, au ma assistant chief wakuja wakaambiwa. Sasa saa hii wengine watatu ndio wao wamekufa. Aidha, wamewalaumu askari wa kaunti hiyo kwa kukusanya pesa kutoka kwa malori yanayobeba mchanga, wakidai kuwa hii inachangia uchimbaji huo kuendelea. Wakazi hao pia waliongeza kuwa vijana wanaojishughulisha na uchimbaji wa mchanga hufanya hivyo kwa kukosa kazi na kuomba waelimishwe kuhusu athari za kazi hiyo inayosemwa kuwa haramu. Polisi sasa wameihamisha miili hiyo hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Machakos level 5. Priscanjeri, Lookup TV.